Katika ibada ya siku ya leo na tuanze ibada hii takatifu kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Tutulie tuombe. Tuombe. Baba Mwenyezi Mungu mtakatifu, Baba Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu wetu uliyeziumba mbingu na nchi, wewe ambaye nguvu, heshima, mamlaka ni vyako. Mungu wetu unetuwazia mawazo yaliyo mema, kutupa sisi tumaini katika siku zetu za mwisho. Tunakushukuru sana kwa ajili ya siku njema ya leo. Sante kwa ajili ya ibada hii Mungu. Sante kwa ajili ya wana wako wote uliowaridhia na kuwapa kibali cha kufika nyuani mwako ili kuja kukutana na wewe. Sisi tunajinyenyekesha mikononi mwako Bwana. Tunaomba uwepo wako na nguvu zako, mamlaka na enzi ziende pamoja nasi katika ya ibada hii. Tunakukaribisha Mungu wetu mtakatifu. Mungu wetu uliyekusudia kukutana nasi katika ibada ya leo. Mungu wetu ambaye unao mambo mengi ya kuachilia kwetu katika ibada hii. Sisi tumekuja hapa na tuko tayari kukutana nawe Bwana. Tunakuomba tena, tunanyenyekea sana mbele zako. Yaliyo mapenzi yako yakadhirike katika ibada hii. Tukatoke tumepokea kitu kutoka kwako. Tukatoke tumebarikiwa Bwana. Tukatoke tumetua mizigo yetu. Tukatoke tumepata majibu ya maswali yetu yamkini ambayo tumekuja tukiwa tuna majibu. Wengine mioyo yetu imeinama kutokana na mambo mengi tunakutana nayo katika juma zima katika maisha yetu. Lakini Mungu ninakusi, madam kusanyiko hili limefika katika madhabahu yako, mioyo yetu ikawishwe kwa upya, nasi tukakuone wewe kwa namna ya ajabu na ya pekee, ukikutana nasi, ukituhudumia. Na kwa ajili hiyo Mungu, tunasimama kinyume na kazi zote za yule adui, tukiangusha falme na mamlaka, kuagiza na nguvu zote ambazo Mungu zinafanya kazi kinyume na mapenzi yako. Yamkini hata roho ambazo zimejudhurisha katikati ya kusanyiko la wana wako, ili kuvuruga, ili kuharibu na kuleta mambo yote ambayo Mungu ni kinyume na mapenzi yako. Sisi tunazinyamabisha nguvu hizi, tunazikemea sikapate kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Tunalika nguvu zako na uwepo wako uende nasi. Malaika wako watakatifu Bwana Yesu, tangu sasa wafanye kituo hapa, wakituzingira na kutulinda kwa upanga wako wa moto. Anza nasi ibada hii Mungu wetu, umalize pamoja nasi. Ni kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Wakati utaspokezana kwa pamoja zaburi yetu ya siku ya leo.
Zaburi ya siku ya Bwana ni Zaburi ya 140. Mstari ni ule wa kwanza mpaka wa sita. Zaburi ya 140 mstari wa kwanza mpaka ule wa sita. Ee Bwana uniokoe na mtu mbaya, unihifadhi na mtu wa jeuri. Waliowaza mabaya moyoni mwao, kila siku huondokesha vita. Wamenoa ndimi zao kama nyoka, sumu ya fira ii chini ya midomo yao. Ee Bwana unilinde na mkono usiye haki, unihifadhi na mtu wa jeuri. Waliowaza kupotosha hatua zangu. Wenye kiburi wamenifichia mtego na kamba, wametandika wavu kando ya njia, wameniwekea matanzi. Nimemwambia Bwana ndiwe Mungu wangu, ewe Bwana usikie sauti ya dua zangu. Asante, naomba tuketi. Wimbo nambari ya 428, tangu siku hiyo, tuongozwa na tarumbeta, na sijui kama wataweza kupiga ile ngoma yao, au mtu wa drum, atatupigia drum. Taka tuimbe kwa ustadi wa pekee sana, siku hii ya Bwana, tangu siku hiyo, 428. Sasa ngoja vocalist. Jamani, siku hizi ni kijitonyama, mwende taratibu. Vocalist wako hapa. Professionals hawa wanatarajia kuimba mbinguni milele. Ndio. Gani 428 tangu siku hiyo, kwa sauti yetu au ya kwako? Okay, tangu siku hiyo ndio hiyo. Okay, tangu siku hiyo. Sina kiza tena, ila kwa damu.
wakati ndugu zetu hawa waimbaji hawa wa kimataifa wanapoketi. Yani unajua uimbaji huu inakupa hata hamu ya kuja kanisani. Hebu tuwapigie makofi mengi kabisa waimbaji hawa wa kimataifa. Yani namna hii inakupa hamu ya kuja kanisani. Si ndio jamani? Yeah, si unakuja kanisani inaboa kuanzia mwanzo paka mwisho. Hii haiwezekani. Hallelujah. Tutaimba wimbo nambari ya 427. Sioni haya kwa Bwana. Tukiongozwa na praise team na mwimbaji wa kimataifa tena ndugu yetu Lamek Mwaipaja. Wimbo nambari ya 427, sioni haya kwa Bwana, wake ni tangara, mti wake sintakana, ni neno imara. Jesus. Hallelujah.
la kunikana. Sema msalaba. Asili ya mema, nitatua mzigo hapo. Hakika nina uzima, nina uzima. Furaha daima, njoni kafurahini pamoja. Hata kili langu jina. Beleza babae. Beleza babae. Ukiweza unyoshe na mkono wako juu na mwambie Bwana. Atakili jina lako. Thank you Jesus. Hallelujah. Hebu sema tena atakili jina langu, atakili jina lako. Ukiweza kunyosha na mkono wako juu kabisa. Hallelujah. Beleza babae. Anipe pahala tena. Mbinguni nikae. Sema msalaba. Ndio sin. Nitatua mzigo. Nina uzima. Furaha daima, njoni kafurahini Baba. Sema msalaba, asili ya mema. Nitatua mzigo hapo. Nina uzima. Yuko hapa pamoja nasi, tumsujudie, tumche na tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake, akisema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote, mpende na jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Mpendwa katika Bwana, tukisema kwamba hatuna dhambi tutajidanganya sisi wenyewe, na kweli haimo ndani mwetu. Lakini tukizungama dhambi zetu zote, yeye ni mwaminifu na wa haki, hata atuondolee dhambi zetu zote na kutusafisha na udhalimu wote. Basi mnyenyekee kwa utulivu ili tumungamie Mungu dhambi zetu. Mungu mwenyezi, Baba wa rehema, mimi niliye maskini
na dhaifu na kuzariwa katika hali ya dhambi na ungama mbele zako dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza kwa kunena na kwa kutenda nimekukasirisha mara kwa mara nikastahili adhabu yako hapa duniani na hata milele lakini najutia dhambi zangu na kutubu kweli na kusii kwa rehema yako iliyoku unihurumie na kuniokoa mimi niliye maskini na mwenye dhambi ee Bwana unisamehe dhambi zangu zote unipe nguvu ya roho mtakatifu wako nishike mwenye Tukitaka msamaha wa dhambi kwa Yesu Kristo, basi kwa nguvu ya neno lake na kwa neema yake Bwana wetu Yesu Kristo, nafurahi kuwatangazia kwa Mungu kwa neema yake ametusamehe dhambi zetu zote kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Basi kwa kusherehekea msamaha wa dhambi, zaburi na antifoni yetu, bado tunaendelea na ile ya Utatu Mtakatifu, vitabu vipya ukurasa wa 290 na vile vya zamani 392. 290 kwa 392. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Mungu wangu
Mzuri kusalimiana kila mmoja mgeukie jirani yake kulia kwako kushoto kwako mbele yako na nyuma yako mwambie amani ya Bwana iwe pamoja nawe. Siku ya Bwana ya 12 baada ya utatu na ya 13 baada ya Pentekosti. Haya siku ya leo inasema mwanzi uliopondeka hautauvunja wala utambi utakao moshi hautauzima. Tuombe. Mwenyezi Mungu wa milele ambaye kwa ukarimu wako watu wako waaminifu wanakutumikia kwa heshima na ukweli, utujalie tupate kukutumikia wewe kwa uaminifu.
katika maisha haya ili tusishindwe na kukosa ahadi zako za mbinguni. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu tumeomba. Amen. Basi tukiwa katika hali ya kusimama, tusikie somo la pili kutoka kwa mzee wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Leo ni siku ya Bwana ya 12 baada ya utatu. Somo ama kichwa cha juma hili ni tutumie vema ndimi zetu. Somo la pili tunalipata kutoka Petro wa kwanza sura ile ya tatu mstari wa 10 mpaka ule wa 12. Petro wa kwanza sura ya tatu mstari wa 10 mpaka ule wa 12. Nami nitasoma kwa msaada wa Bwana. Kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema auzuie ulimi wake usinene mabaya na midomo yake isiseme hila, na aache mabaya atende mema, atafute amani aifuate sana. Kwa kuwa macho ya Bwana huwaelekea wenye haki na masikio yake husikiliza maombi yao, bali uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya. Na hili ndilo neno la Bwana. Amen. Basi tukiwa bado tunaendelea kusimama, tusikie tena somo la siku. Tukiwa tumeendelea kusimama, tushirikiane kusema sote imani ya Kikristo, imani inayotuunganisha sisi na mitume. Tukiri tukisema, namwamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi. Namwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyemimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuhukumu walio hai. Namwamini Roho Mtakatifu, Kanisa takatifu la Kikristo, umoja tu, shirika takatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Wapendwa watu wa Mungu, tukae. Karibu kwaya kuu kwa wimbo mmoja. Baada ya wimbo huu tutasikiliza matangazo ya siku ya leo. Karibu kwaya kuu.
kushukuru na kuacha Mungu wako watakuimbidi wataunena utukufu wa ufalme wako na kuhadithia uweza wako ili kujulisha watu matendo yako makuu. Nashukuru sana waimbaji kwa uimbaji wenu mzuri na Mungu awabariki. Amen. Yafuatayo ni matangazo ya usharika. Ni matangazo ya usharika leo tarehe 8 mwezi wa 9 mwaka 2019. Tunamshukuru Mungu kwa kutupa neema ya pekee kuwepo hekaluni mwake siku ya leo. Karibuni washarika wote tumwabudu Mungu katika roho na kweli. Tangazo la kwanza, ibada. Leo ibada ni mbili, ya saa 1 kamili na ya saa 5 kamili asubuhi. Tangazo la pili, morning glory na evening glory. Kila siku Jumatatu hadi Ijumaa kuna ibada za morning glory na evening glory. Morning glory inaanza saa 11:30 hadi saa 12:30 asubuhi. Evening glory inaanza saa 12 jioni hadi saa 2 usiku. Watu wote mnakaribishwa. Tangazo la tatu, wageni. Wageni waliotufikia na vyeti ni kama wafuatao: Ray Moses Lubuga kutoka AIC Chang'ombe, Upendo Zefania Swea kutoka AIC Chang'ombe, Dr. Nabi Harold Adamson kutoka KKKT Kanisa Kuu Arusha Mjini, Agape Masam kutoka KKKT Mkamba Kidatu Morogoro, Belinda Gillard kutoka KKKT Kimandolo Arusha, Godgift Ndumakunda Kimaro kutoka KKT Mboreni Moshi,
na Japhet Moshi kutoka Japhet Moshi. Na kama kuna msharika mwingine yeyote ambaye amesali pamoja nasi na ni mara ya kwanza kusali nasi, tunaomba msimame wote na mpungie wa sharika. Karibuni sana, karibuni sana, na Mungu awabariki. Tangazo la nne, mahudhurio na matoleo ya tarehe moja mwezi wa tisa 2000. Wameomba neno kutoka Zaburi ya tisa mstari wa kwanza, na shukrani itatolewa katika ibada hii ya kwanza. Tangazo la sita, jengo la Sunday School na ofisi za usharika. Mwenyekiti wa jengo la Sunday School anaendelea kuwakumbusha wale wote walioweka nadhiri ya kuchangia ujenzi wa jengo la Sunday School na ofisi za usharika kuziondoa nadhiri zao ili kazi isimame yeyote. Tangazo la 11, kanzi data au database. Usharika unaandaa kanzi data ya wataalamu wanaosali hapa Kijitonyama kwa kumbukumbu zake. Tunaomba ushirikiano wa kitaalamu, wote wajiandikishe kwa wazee wa kanisa au ofisi ya parish worker kuanzia leo. Tangazo la 12, nafasi za kazi. Nafasi za kazi, kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Mashariki na Pwani, inatangaza nafasi za kazi kama ifuatazo. A, mkuu wa shule ya sekondari Mbwawa. B, mkuu wa shule ya sekondari wasichana Mkuza. Maombi yatumwe kwa katibu mkuu Dayosisi ya Mashariki na Pwani, Luther House, Dar es Salaam, na maombi yote yapitie kwa mchungaji kiongozi wa usharika. Mwisho wa kutuma ni tarehe 20 mwezi wa 9 2019. Kwa maelezo zaidi tembelea ubao wetu wa matangazo. Tangazo la 13, ndoa. Kwa mara ya kwanza tunatangaza ndoa zifuatazo zitakazofungwa tarehe 28 mwezi wa 9 2019 ni kati ya A, Bwana Davis Regwesha Regoshora Kasimbazi na B, Upendo Akim Mwaikasu. B, Bwana Robert Martin Mwakitwange na B, Jacqueline Revocatus John Kawishe. C, Bwana Richard Bakari Mbendega na Bi Maria Richard Shila. Kwa mara ya pili tunatangaza ndoa zitakazofungwa tarehe 21 mwezi wa 9 2019 ni 2. Kwa mara ya tatu tunatangaza ndoa zitakazofungwa tarehe 14 mwezi wa 9 2019 ni 2. Tunaendelea kuwakumbusha wote wanaotarajia kufunga ndoa, wanaombwa waandikishe ndoa yao mapema miezi mitatu kabla. Ndoa za Oktoba, Novemba na Disemba, mafundisho ni tarehe 14 mwezi wa 9 na 21 mwezi wa 9 2019. Pia viongozi wa jumuiya mnaombwa kuwajulisha wanajumuiya wote kuhusu kuandikisha ndoa mapema. Kwa maelezo zaidi kuhusu matangazo ya ndoa, angalia ubao wetu wa matangazo. Na haya ndio kuna gazeti letu la Upendo. Tutakapotoka pale nje tujipatie nakala yetu ya gazeti la Upendo. Na haya ndio matangazo ambayo yameandika kitabuni kwa siku ya leo. Asanteni sana washirika kwa kunisikiliza, na Mungu awabariki. Amen. Tunakushukuru sana mzee wa kanisa, dada yetu Messi Msemembo, kwa ajili ya kusoma matangazo vizuri. Mungu akubariki sana. Ninanyenyekea sana ndani ya moyo wangu kuwakaribisha tena ninyi nyote katika ibada hii takatifu, ibada hii ya siku ya Bwana, ibada ya pekee ambayo tutaombea wanafunzi wa darasa la saba wanaofanya mitihani yao katika ibada hii ya kwanza, lakini pia katika ibada ya pili.
Lakini pia katika ibada hii ya kwanza tutapokea ndugu zetu wanaotoka kwenye madhehebu mengine ambao kwa neema ya Bwana wamevutwa kurudi kanisani na kuungana pamoja nasi katika usharika wetu wa Kijitonyama. Tungempigia Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Kwa hivyo ninawakaribisha sana ninyi nyote katika ibada hii takatifu, na niombe wale ambao wamekuja kwa ajili ya kupokelewa, nianze kuwatambulisha pale walipo. Naomba wasimame watupungie kama wamefika, wale ambao watapokelewa katika ibada hii. Asante sana, karibuni sana. Na nitumie fursa hii kuwakaribisha nyote kabisa. Namshukuru Mungu kwa ajili ya wingi wa watu. Naona watu wengi paka kule nje wamejaa katika ibada ya kwanza, na ninawakaribisha sana katika ibada hii takatifu. Hebu tusalimiane tena mpaka kule nje kabisa, alafu tumpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Nanyenyekea sana ndani ya moyo wangu kutambua uwepo wa watumishi wa Bwana, wachungaji ambao wamekuwa pamoja nasi katika juma hili la utunzaji na ushauri na utunzaji kichungaji, Pastoral Care and Counseling. Na ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kazi kubwa ya baraka ambayo wamefanya. Wachungaji, natambua uwepo wenu na karibuni sana katika ibada hii tena siku hii ya Jumapili. Tuwapokee wachungaji wetu kwa makofi mengi kabisa kabisa kwa shangwe. Unajua ukiona usharika hata haji mgeni, hamna baraka. Kini ukiona wageni wanajaa kwenye madhabahu ya Bwana, baraka ya Mungu iko mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo nina furaha kubwa sana. Na mimi ni miongoni mwa wachungaji nisiyetamani kusimama kwenye madhabahu hapo kama mshumaa. Paka hata watu watakuchoka. Mwisho watakuombea hata upate malaria ukakae kwenu, uwapishe kwanza. Kwa hiyo naona mnavyoona rangi tofauti hapa inaleta hamasa. Tungempigia tena Bwana makofi mengi. Haleluya. Naweza ukaombewa dengue, ukatulia mahali kwanza, angalau watu wakaona kuna mabadiliko huko madhabahuni. Kwa hiyo ninawashukuru sana wachungaji kwa kuja, mnatutia moyo na usharika wetu unaendelea kuonekana kwa kweli ni mega church. Tungempigia Bwana makofi mengi kwa ajili ya watumishi wake. Wapendwa, naomba kutangaza juu ya jengo la Side School. Natumia fursa hii kwanza kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya kamati iliyoko chini ya Mheshimiwa Dr. Hans Macha, ambayo inasimamia kwa nguvu kubwa sana ujenzi wa jengo letu. Na jengo letu limeenda kwa kasi kubwa. Limekuwa la kwanza katika dayosisi yetu ya Mashariki na Pwani kujengwa kwa viwango, lakini kwa muda mfupi zaidi. Tungepiga makofi mengi. Mungu wetu ni mwaminifu sana. Na acha niseme tu kwamba jengo limejengwa bila mkopo. Tumejenga kwa nguvu zetu wenyewe, kwa sadaka zetu hapa. Vile vitu vichache tunavyopata, neema ile tunayopata, sadaka tunazotoa washirika wote, zimewezesha kazi ile pale kufanyika. Ni maombi yangu kukuomba. Jana Wachina walikuwa wamekuwa hapa, maengineer wa Kichina wakiwa wanafitisha vitu kadhaa na kufanya finishing, na hasa milango pamoja na vioo vikubwa ambavyo vinawekwa kwenye sura ya mbele ya jengo. Kwa kweli na vitu vingine vinavyowekwa vitasa na vitu kama hivyo, na vyote vinahitaji keshi. Kwa hiyo natumia fursa hii kukuomba, hata ukimaliza ibada hii, labda hatukuwa tumewaandaa vijana wa kamera, wangeweza wakaonyesha hicho ambacho nazungumza hapa. Lakini ningeomba tu kwamba uone umuhimu ama wa kumaliza na kuondoa nadhiri uliyokuwa umeweka, ama wa kuendelea kuchangia. Mimi nimemaliza nadhiri yangu, lakini hata kila mara nimeendelea kuleta. Sina fedha kama wewe, lakini na mayai siko bure pia. Kwa hiyo naweza kwenda shambani kwangu na nikaleta kitu kwa ajili ya kazi ya Bwana hapo iweze kwenda mbele, na ili tuweze kukamilisha jengo la Side School, watoto wetu wapate nafasi ya mahali pa kuabudia. Kwa hivyo ninatumia fursa hii kukuomba, hebu jisikie hata ibada inapoisha kupita hapo, na ukiona unapata msukumo, pita kwenye ofisi ya mhasibu, nenda. Hata kama ulishamaliza nadhiri yako, toa sadaka inayoitwa sadaka ya amani,
sadaka ambayo unatamani kazi ya Mungu ifanyike. Hizi kazi za kanisa ni zetu wote. Tusiache, sio za mtu mmoja wala za kundi fulani, ni kazi zetu. Kwa natumia fursa hii kuwaomba sana uhakikishe kwamba umemaliza nadhiri yako. Lakini pia naomba kutangaza tarehe 29 mwezi wa 9, Jumapili ile nyingine ya mwisho wa mwezi huu, ni sikukuu ya Mikaeli na watoto. Na zimeandaliwa t-shirt, na kila t-shirt ni shilingi 10,000. Hizo zimeandaliwa ni t-shirt kutoka makao makuu ya diocese kwa ajili ya maadhimisho haya ya juma hilo la Sunday school. Sasa katika maadhimisho tunategemea kuwawekea watoto wetu vitu vingi vizuri ili waone tofauti. Sikuku yao ni ya mara moja kwa mwaka. Na acha niwaambie kwamba vile vitu ambavyo vinafanywa kwa ajili ya watoto ndio vinapanda kanisa mioyoni mwao. Ndio misingi ya kanisa inawekwa. Hata mimi nakumbuka nilivutiwa sana na Sunday school kwa sababu ya sikukuu ya watoto. Hata wachungaji wenzangu wanajua sikukuu ya watoto, kugaiwa pipi, kupikiwa chakula kanisani, kukaa, ilikuwa ni furaha kubwa sana. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaomba baadaye kamati yetu ya malezi na Sunday school watafika hapa kwa presentation fupi, na leo tutachangia hiyo sikukuu ya Mikaeli na watoto. Lakini ni endelee kutangaza juu ya huduma ya ushauri na utunzaji kichungaji ambayo inaendelea kila siku kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni, Jumatatu mpaka Jumamosi. Jana wachungaji wametoka hapa karibu saa 1 usiku wakimaliza foleni ya watu. Jana Jumamosi tulikuwa tumetenga kwa ajili ya wafanyakazi, na zaidi ya watu 200 walihudumiwa. Tungempigia Bwana makofi mengi. Kwa hiyo naendelea kukumbusha ya kwamba uendelee kufika. Na katika juma hili la Pastoral Care and Counseling, ushauri na utunzaji kichungaji, tumeongeza deski moja la Mama Kitutu. Hebu Mama Kitutu, naomba usimame. Hili deski ni maalum, ni la wale wadada watoto wa kike wa darasa la 6 la 7, wale ambao sasa wamepevuka. Na Mama Kitutu ni nurse officer kwa professional yake, lakini pia ana master's degree ya mambo ya social work na masuala ya social development. Kwa hiyo Mama Kitutu tumemuomba, na anafanya kazi kwenye taasisi ya Profesa Mgaya. Yeye ni mtaalamu. Hatuweki watu wa magumashi, tunaweka watu wanaojitambua. Hebu piga makofi yanayoeleweka ya shangwe. Kwa hiyo deski hili kazi yake ni kusaidia wale watoto namna ya kutumia taulo za kike, kuzungumza nao habari ya usafi wakati huo wa kutumia taulo za kike. Na najua mama hauna nafasi mara nyingi. Kwa hiyo tumeona sana mama huyu aweze kutusaidia watoto wangu. Kwa hiyo watoto wetu. Kwa hiyo ninawakaribisha sana watoto wetu kule nyumbani wa jinsia hiyo waweze kufika na kuzungumza nao na kuwa encourage na changamoto ambazo wanapitia wakati wa mabadiliko yao. Jamani, hatubakizi kitu. Kazi ile ambayo tumetumwa kuifanya, tunaifanya to the maximum. Tupige makofi matatu kwa ajili ya Mama Kitutu. Mungu akubariki sana mama. Asante na asante kwa kupokea wajibu huo. Mungu akubariki. Lakini tuna deski nyingine katika huduma hii. Ni deski la watoto wale ambao tunasema wamepata shida ya masomo shuleni, learning disorder. Na wengine walikuwa wanapenda hesabu, sasa wapendi tena. Mtoto alikuwa anapenda kwenda shule, lakini asubuhi lazima umwashe vibao kama 7 na umpeleke kwenye gari ya shule akiwa analia, amepata learning disorder. Kuna wengine wanatoroka shuleni. Lakini kuna wengine ambao wanakojoa kitandani kwa umri ambao sio sahihi. Kwa mfano, wengine darasa la 6, darasa la 7, form 1 mpaka chuo kikuu bado ni vikojozi. Sasa tuna professional kutoka chuo kikuu cha Tumaini University ambaye ana degree ya psychology na saikolojia ya watoto na mambo kama hayo. Yeye ni mchungaji mwanafunzi anayefanya degree yake ya pili sasa ya theology. Hebu naomba usimame tafadhali. Huyu ni mtaalamu wa kuwasaidia watu wote mpaka wale watoto ambao wanapata shida ya performance shuleni.
Kwa hiyo tunaomba sana ukifika, ukiwa una mtoto ambaye ana shida hiyo, pengine ya kukojoa kitandani au hiyo learning disorder, anafanya vibaya shuleni, moja kwa moja unauliza profesa wa saikolojia yuko pale, na utapelekwa ofisini. Usikae kwenye foleni, watu ni wengi. Mungu akubariki, naomba tumpigie mazito matatu. Nayo ni akifika, kukojoa kitandani sio pepo wapendwa, ni jambo la kisaikolojia. Msije mkatuletea matatizo ukakemea mpaka ukangofua mtoto nywele. Sio pepo, ni mambo ya kisaikolojia, na anahitaji ushauri huyo mtoto. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Aha. Tuna deski nyingine la watu walioteswa na alkoholi. Na wiki hii tumewahudumia watu wengi kutoka Arusha, kutoka Canada, kutoka China. Watu wamesafiri baada ya kusikia tangazo kwenye TV online na wakaja. Wale watu ambao wanatamani kuacha pombe lakini hawawezi. Na wale ambao wameathirika na pombe kwa kunywa pombe na wamepata shida kabisa ya kuacha pombe na zimewatesa kwa muda mrefu. Tumeweka ndugu yetu ambaye sasa amemaliza master's degree ya mambo ya MASCOM, lakini anajoini na chuo kikuu cha Makumira mwezi wa Oktoba kwa ajili ya kuanza masomo ya theolojia na kubarikiwa kuwa mchungaji katika dayosisi ya Mwanga, ndugu yetu Silvano Simsuya. Yeye alikuwa mlevi, alianzia ulevi huko Marekani, ameuza madawa ya kulevya huko India na mahali pengine na Afghanistan, na amelewa sana na amekuwa mlevi ambaye ikafika mahali hakuna tena kinywaji kilichotengenezwa chenyewe ambacho anaweza kulewa. Yeye alikuwa anatengeneza kila siku, lazima apate lita 4 za gongo, achanganye na chupa 4 za spiriti, achanganye na kubeli. Alafu sio pombe tena, hiyo inakuwa kama uji, supu. Ndio anywe kwa siku moja. Aimidiwe Bwana alimsaidia, bado figo zake zihai na moyo wake uhai. Na kwa sababu hiyo akawa kibaka, anaiba kuku, akija mgeni nyumbani akiacha viatu, yani wewe unayasalimia tu hujapokelewa marahaba, ameshapita na viatu vyako vyote nyumbani. Na alikuwa mtoto wa mchungaji. Na baadaye Mungu amemsaidia, nilipokutana naye akiwa na mesuka marasta, akiwa na dread, nilipozungumza na kumfanyia counseling na kumjenga nafsi yake, na akaweza kupona. Aliacha ada alilipiwa miaka miwili kule Marekani. Ada chuo alichokuwa nasoma Marekani ilikuwa ni dola 15,000, na aliacha. Chuo alichokuwa nasoma India dola 17,000. Alilipa mwaka mmoja na mwaka wa pili akatumia hizo dola 17,000 ukawa ni mtaji wake wa madawa ya kulevya. Kwa hiyo familia ilimchoka. Na kwa kweli unajua kuna mahali familia inakuchoka. Familia ilipomchoka ndio nilipompokea. Baada ya kuongea naye nikampeleka shule, ni miongoni mwa watoto wangu niliowasomesha, akapata degree ya kwanza, akapata na degree ya pili, na sasa anaenda Makumira kupata degree nyingine ya teolojia. Na hata huko chuo cha Makumira bado nitaendelea kumlipia mpaka amalize masomo yake ya uchungaji huko Makumira, kwa sababu dayosisi ya Mwanga haina uwezo, kwa sababu ni dayosisi mpya, na askofu wake ni Askofu Sendoro. Tumefanya mawasiliano naye na atakwenda kusoma, bado mfuko wa kichungaji utaendelea kumtunza. Tungempigia Bwana makofi mengi. Kwa hiyo sasa ameuza madawa ya kulevya, amekaa Pakistan, amekaa India, amekaa Marekani, anajua mambo yote na anaweza kuongea kwa experience alionayo. Kwa hiyo tumemwekea deski na kusaidia wale ambao wana shida hiyo. Kwa hiyo yeye ni mlevi mstaafu. Yaani yeye tumemuita retired officer. Na bahati nzuri hawa wengine wanaendelea kunywa kunywa ni maofisa waandamizi. Kwa hiyo ukifika sema tu mimi ni ofisa mwandamizi, naomba kumuona retired officer. Utapelekwa moja kwa moja kwa retired officer, na kwa kweli wamekuja hapa maofisa waandamizi. Yaani ukiwaona, kanisa bado lina kazi kubwa. Kuna mmoja alitoka nyumbani anatokea Kunduchi,
amepiga pombe chakari jana, ameamka na hangover, asubuhi akashtua na mizinga ya konyai, alafu amesikia tangazo anakuja kwa ajili ya kuja kumuona retired officer. Alipofika hapo katikati Mbezi hapo akazima, haoni mbele. Akapaki gari pembeni, akapiga simu nyumbani, akatupigia simu. Kwa hiyo tukaorganize, tukaenda kumchukua. Akaja hapa ni hajielewi, ni ofisa mwandamizi. Lakini tulipompokea ofisa, tukampeleka kwa retired officer na amechange kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hallelujah. Wengine wametoka Arusha, wengine wametoka Mwanza, maofisa waandamizi, na wengine wanatua na ndege ya asubuhi kesho kutoka Bukoba kwa Washomile. Bado ni maofisa waandamizi. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Tunajua ya kwamba watu wengi hawapendi kunywa pombe, lakini tayari wameshapata shida kwenye damu na wameshapata shida ya kihisia, na kama huyu aliyekuwa hawezi kulewa tena ameacha, tunaamini atawasaidia wengine. Na unajua wanapokaa wanaongea ile lugha yao ya kikubeli, ya kigongogongo, ya biabia, ya baba, yani wanaelewana. Tofauti na mimi, sijawahi kuonja hata mbege, hata sijui testi ya pombe. Kwa nini kiongea naye namwambia wewe kwa nini unakunywa? Kumbe sitaki nianzie hapo kumwambia kwa nini unakuja. Nataka nimwambie kumbe retired officer anamwambia huo unapataga ngapi? Anamwambia si mizinga mili, anamwambia wewe cha mtoto. Mimi nilikuwa napiga lita gongo lita 5, lita 4, nachanganya na spirit, nachanganya na kubeli, na miminia huko na konyagi. Sasa wewe unapiga ndio jamaa, ah bwana wewe ulikuwa mwingwa kuliko mimi. Kwa hiyo hapo anaanza kupona. Tofauti na mimi nitamwambia nini? Tambia okoka, anaanzia wapi? Hebu punga mkono wako pamoja nami. Kwa hiyo nawaombea sana na ndugu zenu wanaosafa walioko mikoani. Ni kipindi hiki tu ambacho Mungu ametupa neema. Kwa hivyo natumia fursa hii kuwashukuru wote na kuwakaribisha, na mambo mengine ni yale mambo ambayo yameulemea moyo wako. Katikati ya juma hili tumepokea sumu ya mtu aliyekuwa anataka kujiua. Sumu kali. Tulifungua ofisini kwetu, ilikuwa inatoa moshi. Paka tunajiuliza hii ni sumu ya namna gani? Lakini ni mama ambaye amekuja na gari yake zuri, amejenga, ana nyumba, ana maisha, ana mabiashara na makampuni, lakini amefika mahali amekata tamaa ya kuishi. Mchungaji aliyeongea naye waliongea siku mbili. Manaka anamwambia hapana, nimekuja tu kukuaga mchungaji, mimi naondoka, tutakutana mbinguni. Mchungaji akaanza kuzungumza naye siku mbili mpaka akaleta ile sumu, na sasa ametutumia SMS. Anasema nina amani, nina furaha, ninampenda Yesu, naendelea kuishi. Kwa naomba usikae na msongo wa mawazo. Nia yetu ya kuleta kundi hili la wachungaji ni ili upate kuzungumza zile hisia za sumu ambazo unatembea nazo. Kesho Jumatatu tutaendelea. Lakini pia katikati ya juma hili tumechoma uchawi hapa. Mama mmoja anatoka huko Temeke, yeye ni mganga wa kienyeji na mchawi, na kumbe kwenye radio tulipoomba vibuyu vyake vikapasuka. Kila tukiombea kwenye radio, radio inazungumza kwa jirani, vibuyu vinapasuka nyumbani kwake. Vilipopasuka vibuyu vyote, akabaki na bidhaa nyingine ambazo zilikuwa hadi sanda nyeusi, sanda nyekundu, sanda nyeupe na matakataka mengine ya kiganga. Akasema kama vibuyu vimeshapasuka niende huko huko sauti inakotokeaga. Akaja akakutana na wachungaji na akaleta uchawi hapa, na tumeuchoma, tulionyesha juzi kwenye TV online. Kwa hiyo nataka niseme tu kwamba juma hili limekuwa ni juma la baraka, na ndio juma la kwanza. Bado tunaanza juma la pili mpaka tutakapohitimisha ile siku ya Ijumaa ya tarehe 27. Tutakuwa na chakula cha Bwana, tutakuwa na ibada maalum tarehe 27 ya Ijumaa, ndipo tutakapokuwa tukihitimisha pastoral care and counseling kwa ibada ya chakula cha Bwana. Zaidi mpaka sasa ya watu zaidi ya 1000 wameshahudumiwa, lakini pia tuna zaidi ya watu karibu 300 hivi ambao wamerudishwa kundini na kuungama maungamo ya siri na kuandikishwa kama washarika hapa, na wengine leo tunawapokea kutoka madhehebu mbalimbali. Kwa hiyo ni kazi ya kimisionari na ni kazi ya kimisioni, na tena nanyenyekea kuwashukuru sana wachungaji kwa kazi kubwa mliofanya. Si jambo rahisi mchungaji kuacha usharika wake
Kuna wengine ambao tuliwaomba wamechukua likizo. Kuna ambao wametoka Mwanza kwa ndege na wamekuja hapa kutuhudumia. Tumpigie tena Bwana makofi na vigelegele vya shangwe. Mungu awabariki sana. Sasa kuna mgeni ambaye ataendelea kuhudumu pamoja nasi, yule ambaye hakuvaa joho la kichungaji ni mwinjilisti. Naomba upunge mkono wako tafadhali pamoja nami. Hebu njoo hapa tu nikutambulishe. Huyu ametoka mbali sana, anatokea DRC Congo, ni wale marafiki zetu wa UEM ambao tunashirikiana pamoja nao. Huyu ametoka Congo, anaitwa mwinjilisti Kasereka. Pigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Yeye anaitwa mwinjilisti Kasereka, ni wale marafiki zetu tuliounganishwa na UEM na diocese yetu, na anatoka katika kanisa na ndiko aliko kwenye kanisa la mchungaji Kalipi pale Utembo Congo, na yeye ni mnenaji wa ibada ya Morning Glory kuanzia kesho asubuhi ataendelea kunena. Na ninatumia fursa hii kukukaribisha sana katika usharika huu wa Kijitonyama. Tumekuwa naye katika usharika wa Kariakoo, lakini sasa yuko hapa. Labda tu asalimie, anajua Kiswahili, ngoja asalimie muweze kusikia sauti yake. Ninawasalimu mjina la Yesu Kristo. Amen. Asante. Makofi matatu nayo ni ana sauti kubwa, si watapeli apenda kaka. Ni mwinjilisti. Ana sauti hilo angepaswa speaker weka kaka. Usababishe kwa leta vyombo mixer ikahamisha tu ni mle. Kaketi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yenu, na tena ninawakaribisha katika ibada hii. Tumsifu Yesu Kristo. Wakati huu ni wakati wa kumtolea Bwana dhabihu na sadaka yetu, sadaka ya mfuko wa elimu, sadaka ya jengo, pamoja na ahadi na wakili kwa njia ya bahasha zetu. Wakati huo sasa nataka kujua ni kwa ya uhamisho ipo au kwa ya uinjilizi. Karibuni uhamisho kwa uimbaji. Karibuni kwa ya uhamisho wakati wakiandaliwa na ndugu zetu hawa watarumbeta. Thank you.
tunaokolewa. Sharti yao. Okay, kwa sababu ya note. Lakini tutataka kuimba wimbo huo nambari ya 424. Mambo yote.
rohoni, rohoni, ni salama, ni salama, rohoni, rohoni. Nitajipa moyo kwani nitajipa moyo kwani Kristo Kristo ameo ameona Chukwilana yake. Hallelujah. Oh, ni salama rohoni mwangu. Ni salama, ni salama, ni salama. Rohoni mwangu, rohoni mwangu. Hebu sema tena dhambi zangu zote. Dhambi. Ongeza sauti yako kiwango cha imani yako. Hallelujah. Wala sinusa. Thank you Jesus. Zimewekwa msalabani. Ukiweza nyosha na mikono yako juu. Nyosha mikono yako. Ni salama, salama, rohoni mwangu, sema salama, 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 rohoni mwangu, rohoni. Sema ni
salama. Salama. Dio Buona, Dio Buona, Dio Buona. It is well. Hallelujah. It is well. It is well. It is well. With my soul. With my soul. It is well. It is well. With my soul. Hallelujah. Siku ya kuja. Sante Bwana. Panda itakapo. Nyosha na mkono wako juu kabisa. Weka na mkono wako juu kabisa. Utakapo shuka sitaogopa. Utakapo shuka Bwana. Sitakuwa na hofu. Sitaogopa Bwana. Sitaogopa. Sitaogopa. Ni kwa sababu ni salama. Oh Bwana. Oh Bwana. Hebu sema tena, e Bwana himiza siku ya kuja. Himiza. Panda litakapo. Thank you, Jesus. Whoa, utakapo shuka. Ni salama, ni salama, ni salama. Hallelujah. Salama, salama. Salama. Sema rohoni mwangu, e Bwana. Ni salama. Sana mkono wako juu kabisa. It is well with my soul. It is well. Na kitu kingine. Sema wewe ni Mungu.
Haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine. Sema wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, tuliza dhoruba. Haufananishwi na kitu kingine. Sema tena wewe ni Mungu. Mwepesi wa hasira, mwepesi wa hasira. Oh. Haufananishi na kitu kingine. Sema wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Mtuliza bahari, mtuliza bahari. Oh. Haufananishi. Unatoa faraja mbaya, wanadamu wawe, unafanya mambo, wanadamu wawezi kufa, unatoa faraja mbaya, wanadamu wawezi kutoa. Mwambie tena Bwana haufananishwi. Haufananishwi Bwana. Mwambie tena haufananishwi. Haufananishwi na kitu kingine. Mwambie tena Bwana haufananishwi. Haufananishwi na kitu kingine Bwana. Haufananishwi na kitu. Haufananishi. Unatengeneza mazingira ambayo hata yakiwa magumu Bwana unayafanya yanakuwa laini. Unaondoa hata uvimbe ndani ya matumbo ya watu. Wewe ni Mungu unayefanya mambo makubwa ambayo kibinadamu hatuwezi kuyafanya Bwana. Umetupa nafasi hii, sio kwamba sisi tuna akili sana, ni kwa sababu ya neema yako na ni kwa sababu tunakuamini Bwana. Ninaamini ndani yetu Mungu wetu yuko mtu ambaye umemkusudia siku ya leo Bwana aende kupokea nguvu yako na uweza wako. Kwa mamlaka yako Bwana umenipa kukanyaga madhabahu hii Bwana.
kwa sababu lipo kusudi uliloweka ndani yangu kwa ajili ya watu hawa wanaotazama na walioko katika hekalu hili. Bwana, sema nao Bwana, zungumza nao Bwana kama ulivyokusudia wewe, neno lako likafikia sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Tumpigie Yesu makofi. Tusome neno. Naomba usimame hivyo hivyo, tusome neno. Itakuruhusu ukae. Toka kitabu cha Yakobo sura ya pili kuanzia mstari wa 14 mpaka 26, lakini sitafika 26, nitasoma kwa ufupi sana ili tupate muda mwingi wa kujifunza zaidi. Yakobo, waraka wa Yakobo sura ya pili mstari wa 14 mpaka mstari ule wa 26, neno la Bwana linasema, ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumwokoa? Ikiwa ndugu mwanamume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akawaambia, nendeni zenu kwa amani mkaote moto na kushiba, lakini asimwape mahitaji ya mwili yafaa nini? Vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake. Isipokuwa na imani bila matendo imekufa nafsini mwake. Lakini mtu atasema, wewe unayo imani nami ninayo matendo. Nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo yangu. Wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vyema. Mashetani nao waamini na kutetemeka. Lakini wataka kujua wewe mwanadamu usiye kitu, kwamba imani pasipo matendo haizai. Je, baba yetu Ibrahimu hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo hapo alipomtoa Isaka mwanawe juu ya madhabahu? Waona kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake, na ya kwamba imani ile ilikamilishwa kwa njia ya matendo yale. Maandiko yale yakatimizwa yaliyonenwa, Ibrahimu alimwamini Mungu ikahesabiwa kwake kuwa ni haki, naye alitoa rafiki wa Mungu. Mwaona kwamba mwanadamu huhesabiwa kuwa na haki kwa matendo yake, si kwa imani peke yake. Hivyo hivyo na Rahabu yule kahaba, naye je, hakuhesabiwa kuwa na haki kwa matendo hapo alipokaribisha wajumbe akawatoa nje ya njia nyingine? Maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, hivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa. Naomba ukae. Mshike jirani yako mkono, mwambie karibu tusikilize neno la Mungu. Pungiane mkono namna hii. Amen. Nianze kwa kusema kwamba Mungu wetu ni wa ajabu sana. Na Mungu wetu anafanya vitu vya tofauti kwa sababu yeye ni Mungu wa tofauti. Na kama Mungu ni wa tofauti, hata sisi tunaomwamini yeye ni watu wa tofauti kwa sababu tuna Mungu wa tofauti. Nianze kwa kuzungumza maneno machache kabla sijajikita kujifunza neno hili ambalo kichwa ninachotaka kukileta kwenu kinasema imani iletayo matunda. Imani iletayo matunda. Na kwa lugha nyingine wanaita a fruit faith. Ama imani ambayo inaweza kuleta matunda. Faith that can bring fruits. Lakini kabla sijajikita kuzungumza habari ya imani inayoleta matunda, wacha niseme kitu kidogo.
Jumapili iliyopita nilizungumza kwa ufupi, nikasema kwamba kuwepo hapa mimi ni muujiza. Nirudia kusema kwamba mimi ni muujiza. Kwa nini nasema hivi? Nilikuwa naongea na mchungaji hapa kwamba ninamtukuza Mungu na kumshangaa Mungu. Mungu anaweza kukutengenezea mazingira hata kama ni magumu. Nikamwambia ilikuwa nakumbuka tarehe 4 mwezi wa 6. Nilichukua kutoka YouTube clip yake moja ambayo akiwa anafundisha. Nikaiweka kwenye status yangu. Alafu nikaandika maneno fulani pale. Nikaandika I wish ningekuona. Nilipomaliza nikaiweka kwenye status. Sasa nimemuonyesha mchungaji hapa. Mtu mmoja akaandika, akaniandikia, ni mkubwa mmoja katika sehemu fulani. Akaandika akaniambia message iko hapa ya tarehe 4 mwezi wa ngapi? Wa 6. Sasa nazungumza haya sio kwamba nataka kujipendekeza, nataka uone imani inayozaa matunda. Yule mtu jina nalificha. Mwambie jina limefichwa. Akaandika naona unatamani kuwa kama yeye. Tarehe ngapi? Tarehe ngapi? 4 mwezi wa 6. Sasa nazungumza ili uone imani inayozaa nini? Matunda. Mimi nikaandika nikamwambia mimi ni mimi. Nikaweka nukta. Yeye ni yeye rafiki. Nikaweka nukta. Nikasema japo nampenda bure. Mchungaji, this is a living testimony to you. Lakini nimemwambia kwamba nashangaa nimekutana na watumishi wa Mungu, madhabahu imepambwa namna hii, hakuna ambaye tuliwahi kukutana naye hapa hata mmoja. Lakini Mungu ameniunganisha na watumishi wa Mungu kwa namna ya kipekee hii. This is the living testimony to me. Wengine walisoma pamoja. Wengine walikutana sehemu pamoja. Lakini mimi nimekutana nao katika madhabahu hii. Huu ni muujiza kwangu. Sasa achana na habari hizi. Hebu turudi sasa kwenye swala la imani inayoleta matunda. Bila shaka kila mmoja mmoja wetu anajua na anaelewa maana ya imani. Kwa sababu mara nyingi kila mmoja anaujua sana mstari wa kutoka wa Waebrania 11 mstari wa kwanza na wa pili. Imani ni kuwa na nini? Na hakika ya nini? Mambo ya tarajio au ni bayana na nini? Mambo yasiyofanya nini? Yasiyoonekana. Kwa lugha nyingine, mimi niliona madhabahu ya mtumishi hapa kwenye ulimwengu wa roho, na leo nimesimama kwenye ulimwengu wa mwili. Isikilize. Imani, Biblia inasema bila matendo imekufa. Na kuna watu wana imani sawa. Lakini imani pia inaweza ikakua ama ikapungua. Wakati fulani Yesu alipokutana na wanafunzi wake, akaletewa kesi moja, wanafunzi wameshindwa kutoa pepo. Kwa kijana aliyekuwa ana ugonjwa wa kifafa, na aliyekuwa anaangukia majini au kwenye moto. Yule bwana alipopeleka habari kwa Yesu akasema wanafunzi wako wameshindwa, Yesu akamwambia, enyi wenye imani haba, nitakaa nanyi mpaka lini? Kwa lugha nyingine, mimi naona imani inaweza kuwa ni haba. Unaweza kuwa na imani lakini haitoshelezi. Mwambie jirani yako, unaweza kuwa na imani lakini haitoshelezi. Okay, sikiliza, nisikilize.
Kuwa na simu sio tatizo, ila kuwa na simu iliyo na chaji na isiyo na chaji. Aliye na Apple isiyo na chaji na mwingine ana Tecno iliyo na chaji, ambaye ana Tecno ina chaji, ana simu inayomsaidia kuliko mwenye Apple. Nisikilize. Unaweza ukawa Mkristo na unaweza ukawa niseme au niache? Ukawa muumini. Wacha nitoe sifa za waumini. Muumini ni yule anayeingia kanisani kwa sababu siku akifa mchungaji akamzike. Lakini Mkristo ni yule ambaye ni mfuasi wa Yesu Kristo. Sasa muuliza jirani yako, wewe ni muumini ama ni Mkristo? Lakini unaweza ukawa muumini the same time ukawa Mkristo. Kwa hiyo natamani hapa, najua ninaongea na waumini ambao ni Wakristo. Na kama kuna waumini kuanzia leo kwa imani ya Yesu, tunakukonverti from kuwa muumini unaingia kwa Mkristo. Kuna tofauti ya kuwa na mke na kuwa na ndoa. Unaweza ukawa na mke ila huna ndoa. Wenye ndoa Bwana asifiwe. Funga mkono wako na mei. Kwa Yesu raha, Sikiliza. Ninapozungumza imani, ni ile inayoweza kudialeta yale ya mambo ya ulimwengu wa roho yakaja kwenye ulimwengu wa nini? Wa mwili. Kile kilichoshindikana kwenye ulimwengu wa mwili kikatengenezewa mazingira kutoka kwenye ulimwengu wa roho kikaletwa kwenye ulimwengu wa mwili. Mimi nilianza kuiona madhabahu hii kwenye ulimwengu wa roho, lakini leo hii niko hapa kwenye ulimwengu wa mwili. Aliyejenga jengo hili hakuanza ujenzi bila kutengeneza mazingira ni spiritual way. Alianza kuchora ramani kwenye ulimwengu wa roho. Unavyoishi, kila kitu unachokiishi, ukiamua kukaa na Mungu sawa sawa, ni lazima ukiconvert kutoka kwenye nothing to something. Sasa Wakristo wengi wanaweza kuhudhuria kanisani sawa sawa, lakini imani zao bado still ziko low. Ni sawa na ile simu ni nzuri, lakini haina nini? Chaji. Kila siku tumeomba, kila siku tumeomba, lakini imani yako bado imetindikiwa. Yesu anauliza, nitakaa na nyinyi mpaka lini wenye imani haba? Lakini imani inaweza kukua. Siku moja Yesu akatuma wanafunzi wake 72. Kama mnakumbuka habari hizo. Aliyeweka imani yake amesimama kwenye msingi, kwenye mwamba imara ambaye ni simba wa kabila la Juda. Naye aliyekufa pale msalabani ni Yesu pekee. Kufa mtu mwingine pasipo Yesu mwenyewe. Muulize jirani yako, imani yako umeweka kwa nani? Muulize tena, imani yako ipo kwenye nini? Iko kwenye vitu au iko kwenye kitu? Sikiliza. Nimesoma neno hili, imani bila matendo imekufa. Kila kitu unachokifanya kwenye maisha yako lazima uende kwa imani. Vijana ambao hamjaoa, punga mkono wako namna hii. Ambao hamjaoa. Na wasichana ambao hamjaolewa, punga mkono namna hii. Asante. Sikiliza. Hata kutaka kuwa na mke mwema lazima uzame kiroho. Au mume mwema lazima uzame kinini? Kiroho. Vijana wengi wameingia kuoa bila kumuhusisha Mungu kwenye ulimwengu wa roho. Na wengine walioa kwa sababu zao, wakifikiri kwamba yani sababu ndio zinampeleka kuoa. Kwa mfano, nisikilize. Kuna kitu nataka kusema hapa.
anaoa kwa sababu amechoka kufa au kupika. Sasa nisikilize wewe unayetaka kuoa kwa sababu umechoka kupika. Unapoingia kwenye ndoa unakuta mke uliyemuoa kwao walikuwa wanafulia mashini, na wewe unafulia mikono, tena mnafulia kwenye chungu. Alafu unaweza kujikuta uliyemuoa kwao kupika alikuwa hawezi kupika, alikuwa anapika house girl. Sasa misheni yako ya kuoa kwa sababu unataka kupika, kupikiwa, kufuliwa, inakufia hapo, ndio maana kuna kuvunjika kwa ndoa. Lakini ukimwambia mke wangu nataka chakula fulani, majibu anayoweza kukupa yanaweza akawa na maneno au hayana maneno. Kwa mfano, kuna majibu mengine yako hivi kwenye kuna majibu mtu anaweza kukujibu sasa utapata majibu humo, na ndio maana kuna hasira. Wangapi ambao mjao apunga mkono namna hii? Tafuta majibu humo mwenyewe. Imani bila matendo imefanya nini? Hebu mpigia Yesu makofi mengi mengi namna hiyo. Hapo kuna ndoa. Tutasuluhisha wachungaji ndoa mpaka Yesu anarudi. Kwa sababu mtu aliingia kuoa kwa sababu anataka apikiwe, afanye nini? Afuliwe. Na wewe binti uliingia kwa sababu gani? Mna sababu gani? Kwa sababu umechoka. Umechoka kuishi kwenu. Rafiki, ni afadhali uendelee kuishi kwenu kuliko kwenye kuingia kwenye ndoa ya Sisi mnanielewa eh? Unakutana mtu anakuambia bwana, mimi nataka niolewe. Ehe, umejipanga? Una mission gani kwenye kuolewa? Wengine wanaolewa ili watoe mkosi wa ukoo. Kwani Yesu alioa wapi? Imani bila matendo imefanya nini? Imekufa. Mwepeshaje kwa nini? Hallelujah! Hallelujah, kanisa la Bwana. Hebu punga mkono wako namna hii tena, tuendelee kidogo. Imani bila matendo imefanya nini? Imekufa. Unataka kumiliki kitu fulani. Unaweka wapi imani yako? Nimesema wengine wanaweka imani yao kwa mtu. Ama imani yao wanaiweka kwa miungu. Maneno hayo ukitaka kuyasoma, wale wanaoweka maneno yao kwa miungu, soma kitabu cha Kutoka 18:11, usiwe na miungu mingine ila mimi. Kwa hiyo maana yake Mungu hahitaji kufanyiwa mixing. Kuna mwingine anaweza kuwa na imani kwa Mungu, lakini wakati huo huo ana imani kwa shetani. Narudia. Anaweza kuwa na imani kwa Mungu wa kweli. Asilimia mia unamwona kanisani. Lakini wakati huo huo imani yake nyingine ipo kwa nani? Kwa shetani. Na ndio hao hawaoni shida akitoka kanisani kwenda kutambika. Sasa alafu huyo huyo anatamani kuondolewa shida zake na Mungu. Nuru na giza hazikai pamoja. Nuru na giza haviwezi kukaa pamoja. Utakuwepo kanisani ukienda kwa mganga, maana yake kwamba ni sawa na mtu aliyejenga madhabahu za aina ngapi? Mbili. Ana madhabahu ya upande wa pili na mwingine ana madhabahu ya upande wa nini? Wa Mungu na upande wa shetani. Nisikilize.
hata ungeomba na machozi kiasi gani, kama umejenga madhabahu za aina mbili, ni lazima uanze kutoka kwenye imani moja kwenda imani nyingine. Na ndio maana Biblia inasema kwamba ni heri kuwa nini? Kuwa baridi ama kuwa moto, kuliko kukaa hapo katikati na henyihenyi. Wakiitwa waganga wa kienyeji na wewe unatokelezea, wakiitwa wale wa Kristo wanaoomba sawasawa unatokelezea. Maana yake kwamba wewe haujielewi kama ni ndege au popo. Ila humu sioni kama kuna popo huu. Bwana asifiwe. Imani bila matendo imefanya nini? Imekufa. Sasa hapa tulivyosoma, utagundua kabisa mtumishi wa Mungu anazungumza habari za kuwapa watu wafikiri kwamba wanapomwamini Mungu wa kweli, imani yao hiyo walionayo lazima itokee kwenye hali ya ukweli. Yale ambayo yamefichwa kwenye ulimwengu wa roho yanafunuliwa, yanatolewa kwenye ulimwengu wa roho, halafu Mungu anawaletea kwenye ulimwengu wa mwili. Yaani maana kwamba wale ambao wanatamani siku moja wamiliki gari aina fulani wanaanza kudrive gari kwenye ulimwengu wa roho. Yaani wewe kwa mfano unataka Prado lakini una Beats, si ndio? Endesha Beats yako kana kwamba unaendesha Prado. Haleluya. Hiyo ndio imani. Yaani unatengeneza mazingira ya baadaye. Sikiliza, kuna watu humu hawajui hata kifo chao kitakuwa lini. Kwa umri upi? Wangapi wanaombea miaka yao ya kuzaliwa na miaka ya kufa? Wangapi? Unyoshe mkono. Mimi nimekuwa nikiombea miaka yangu ya kufa, kwamba Mungu natamani ikiwezekana ile miaka ya ahadi niifikie. Ikiwa nina nguvu niongezee. Lakini niifikie ile ya ahadi ambayo amesema mkiwa na nguvu miaka ngapi? 80. Sitamani sana kuendelea zaidi kwa sababu kama Mungu akinipa zaidi ya hapo, lakini naiombea hii. Unajua hata kuja hapa kanisani nimekuja kwa imani. Ni nani alijua angefika salama? Sasa umetengeneza mfumo gani wa maisha yako peke yako? Kuombewa ni vizuri, lakini kujiombea ni vizuri zaidi. Mchungaji niombee. Wewe umeomba? Rudia. Kujiombea ni vizuri zaidi na kuombewa ni vizuri. Kwa hiyo natengeneza kwako daraja la kutengenezea mazingira ya kujaa imani. Yaani imani ulionayo ianze kukua kuanzia sasa kulingana na hapa. Lakini kuna mistari mingine inazungumza habari ya Ibrahimu. Ibrahimu aliweza kumwamini Mungu kwa asilimia zote. Na imani yake ikampelekea kuchukua jukumu aliyoambiwa na Mungu la kwenda kutoa sadaka mtoto wake wa pekee. Kuna imani, ukiwa na imani nyingine kuna mambo mengine hata mke wako hataki kujua. Hata mume wako hataki kujua. Yaani ile mazungumzo yako na nani? Na Mungu. Hivi ulishawahi kujiuliza kama Ibrahimu angemshirikisha mke wake sasa? Vurugu ingekuwaje? Ndoa kungekuwa na ndoa. Lakini mwanaume wa wanaume anajua yeye na Mungu wake, ameambiwa katoe sadaka. Anasema hakika naenda kutoa sadaka. Naenda kutoa sadaka. Haijalishi yeye ndiye amebeba, imani yake ipo ndani ya moyo wake. Moyo wa Mungu uko ndani ya Ibrahimu na Mungu anamwangalia Ibrahimu kumpima imani yake. Ibrahimu akasema nitaenda baba. Akabeba mtoto. Akabeba kisu. Akabeba moto. Biblia inasema akawa na wafanyakazi wengine. Hawajui wanaenda wapi. Wakafika mahali fulani, nafikiri ilikuwa akaona hapa hawa ni wafiche kwanza wale wafanyakazi. Wale wasomaji wa Biblia mnaelewa. Akawaacha hapo. Aliwaacha sio kwa sababu ipi? Aliwaacha ili kusudi lile lilozungumzwa yeye na Mungu, connection yake na Mungu itimie. Sasa wewe umepewa maono ya kuwa na ujenzi ama ya kumiliki kitu fulani pale mjini kati. Ujaturia. Hey, unaenda kwa shoga. Mimi bwana acha kabisa. Mungu amenionekanikia. Sasa nitawekeza wewe. Nataka kuweka sijui kituo cha ukwaju.
unakuta kesho mwenzako ameshaweka. Unaanza kusema lilikuwa wazo langu. Wazo lako utakufa hivyo hivyo maskini. Wazo lako eh mjini shule. Ukinieleza tu kwamba nimeona ka site fulani kale ni kazuri sana na kupigia mahesabu. Kwa ndio maana hata mimi nimeona fursa kwa wachungaji. Bwana asifiwe wachungaji. Haleluya. Msiniache eh. Wangapi mtaenda na mimi watu wa Mungu? Haleluya. Kwani saizi nikitaka kwenda Arusha si nitapata mchungaji hapo? Si ni fursa hiyo? Haleluya. Sasa Ibrahimu yupo anajua mwenyewe, akawaacha akamwambia, sasa jamani nyinyi kaeni hapa, twende na kijana wangu. Kijana naye akaanza, sasa baba, kuni naona zipo, moto naona upo, naona na kisu tunacho, lakini kondoo wapi? Dogo tulia. Tulia, usinichanganishe na Mungu mimi. Kaa kimya. Biblia inasema baada ya hapo nini kilichotokea? Dogo akanyamaza tena, akabebeshwa na kuni mwenyewe kichwani. Someni Biblia. Kichwani anatembea namna hii, amebeba dogo kichwani, hajui hata kondoo, kumbe kondoo ni yeye. Wamefika pale, mzee yuko bize madhabahu nini, weka dogo, weka na maji hapo. Haya haya baba, na hiki lete hapo. Weka hapo. Alafu ghafla mwanangu njoo. Kamba, kamba baba, sasa vipi? Baba, hivi ushawahi kujiuliza mtoto alipiga gari namna gani? Lakini yeye anachotaka kusema, ninatimiza agizo la Mungu aliyenipa huyu mtoto, ndiye amemhitaji. Watu wako wa Mungu mko wapi? Mmepewa vingi, mmekataa kumtumikia Mungu, mmesimama mkifikiri kwamba nyinyi mna Mungu. Inawezekana una vitu ambavyo sio vyako, ni vya Mungu ama ni vya miungu. Sasa mwenye navyo anavitaka, achana naye kwa hivyo. Lakini kwenye Warumi 12 nasema, sasa ukitaka usitoe hivyo, jitoe mwenyewe. Itoeni miili yenu iwe dhabihu. Ukijitoa kama wewe sadaka, hivyo ulivyo navyo vitakuwa nyuma yako. Hautapata shida moyoni mwako kutoa mali yako kwa kazi ya Mungu, kwa sababu wewe ni nani? Ni sadaka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wangapi ni sadaka hapa wapunge mkono wa namna hii? Sasa Ibrahimu tumeambiwa hapo, imani yake ndiye ilimwokoa. Imani yake alipotestiwa na Mungu akafanya kweli. Kilichotokea ni nini? Mtoto anapiga kelele, lakini jamaa akanyosha kisu. Mungu akasema, Ibrahim, Ibrahim, nimeona. Nimeona imani yako. Nimeona imani yako. Oh, ebu angalia pembeni. Anapiga jicho namna hii Ibrahim. Kondoo amefungwa. Haleluya. Kondoo yuko mahali pale. Mungu ni Mungu wa maajabu. Mungu ni Mungu wa maajabu. Mungu ni Mungu wa maajabu. Anafanya mambo ya ajabu. Anafanya mambo ya tofauti. Ninataka nikwambie leo mahali hapa, hebu jenga imani yako. Ninaona sawa, una mtu ambaye pengine ni mgonjwa, yuko kwenye hospitali fulani, wewe imani yako imetindika. Naona leo unajazwa imani. Naona leo unajazwa imani. Naona leo unajazwa imani. Imani yako inakuokoa. Imani yako inakuponya. Uvimbe unaondoka. Fikra zilizokufa leo zinarejeshwa kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Ungeweza kupiga kelele za ajabu, kwa sababu Mungu wako ni wa ajabu. Yeye ni Mungu wa uweza. Yeye ni Mungu wa maajabu. Anatenda mambo ya ajabu. Anafanya mambo ya ajabu katika familia zetu, kwenye ndoa zetu, kazini kwetu, kwenye shughuli zetu za kila siku. Wenye maduka naona wanasimama imara, kwa sababu imani zao zimetengenezwa, zimetengenezwa, zimeumbwa, zimeumbwa kama imani ya Ibrahimu. Ungesimama kwa miguu yako rafiki yangu, ningefurahi kidogo. Mbele jirani yako, sasa tunaingia kujaza imani zetu. Tunaenda kujaza mafuta imani zetu. Tunaenda kujaza mafuta imani zetu.
Mwambie jirani yako hivyo. Mshike jirani yako mkono. Namna hiyo mwambie sasa tunajaza imani mafuta. Imani zilete matokeo chanya. Zilete matunda chanya. Zilete matokeo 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 chanya. Kuna watu wameugua siku nyingi uvimbe. Akienda kila hospitali hawaoni shida. Hawaoni shida. Wanamwambia tu hatuoni tatizo, lakini amevimba. Na wako humu. Wengine wana ndugu zao wana tatizo hilo. Hebu songa mbele. Songa mbele kidogo haraka. Fanya haraka basi. Yes, asante. Wenye uvimbe. Wenye uvimbe. Wenye uvimbe tumboni au popote, songa mbele. Tunaishi kwa imani. Tunaishi kwa imani. Na lazima imani yetu ionyeshe kitu. Hatuwezi kuzungumza tu kwamba tunamwamini Mungu, lakini hatuwezi kutoa matokeo kwenye imani zetu. Tunamwamini Mungu, lakini matokeo hatuyaoni. Wengine wana ndugu zao wameugua siku nyingi, kila hospitali hawaoni ugonjwa. Songa mbele kwa imani huko aliko. Nguvu ya Mungu inaweza kupita kwa ajili yake. Maana ukisoma vizuri maandiko, kuna wakati Yesu alikuwa anahutubia mkutano mahali, umati wa watu umewazunguka na hakuna mlango, akawepo mtu ambaye alikuwa amepooza siku nyingi. Alikuwa amepooza siku nyingi, amebebwa na watu wanne. Biblia inasema watu wanne wamembeba mzega mzega. Walipofika kwenye umati hakuna njia, lakini wana imani kwamba tukimfikisha kwa Yesu, Yesu ana uwezo wa kuondoa hiyo shida. Wao ambao wamebeba wakawa na imani kuliko hata yule ambaye amebebwa, wakaanza kupanda juu ya dari. Ni imani ya namna gani hiyo? Kwa lugha nyingine, imani kumbe inaweza kuambukiza. Imani inaweza katoka kwako ikasababisha uponyaji kwa jirani yako. Wale wanne, mimi nikisoma Biblia inasema wakaanza kutengeneza mazingira ya kumwona Yesu. Biblia inasema wakapanda juu ya dari na wakaanza kubomoa ile dari. Ni imani ya namna gani? Wanabomoa dari wampeleke mgonjwa. Wakashuka. Yesu alipoona imani yao, sio imani ya mgonjwa, akasema umesamehewa dhambi zako. Jitwike godoro uondoke. Lakini sio hiyo tu. Imani inayoleta nini? Matokeo. Imani inayozaa matunda. Ni imani ambayo hata ukisimama mahali ukisimulia, watu wanasema hakika hii ni imani kweli, imemfikisha hapo. Nisikilize, sio hivyo tu. Yesu huyo huyo wakati anapita barabarani, Bartimayo anaomba sadaka, anapiga kelele. Wanapiga kelele na yeye akaanza kupiga kelele. Kwa sababu ameuliza, akaambiwa Yesu mwana wa Daudi anafanya nini? Anapita. Na yeye akaanza, akageuza mission ya kuomba sadaka, akaanza kuomba nini? Uponyaji. Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Nafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya. Haufanani na kitu. Haufananishwi. Haufanani na kitu. Haufananishwi. Haufananishwi na kitu kingine. Lakini tuna watu wachache ambao wamekata tamaa. Yaani hata umeamka nyumbani, umekuja tu kwenye ibada, lakini unapitia kipindi kigumu, pengine ni cha madeni, upo kwenye hali ya kukata tamaa na kuvunjika moyo na hauna msaada. Njoo hapa mbele. Tunataka kuomba.
kuomba kwa ajili yako. Unapitia kipindi kigumu na moyo wako umelemewa kabisa. Na kuna wengine hata wanasikia sauti kana kwamba ni bora wangekufa kuliko kuishi. Wako hapa na wengine wanatusikia kupitia kwenye mtandao. Nafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya. Wewe ni Mungu. Na kuna wengine wamekiri. Tuliza dhoruba. Mambo ni magumu eti vyuma vimekaza. Songa mbele hapa. Tanzania hakuna vyuma kukaza. Show mbele. Na kitu. Hali imekuwa ngumu unaanza kusingizia. Habari hizo imani yako imetindika. Imani yako imefika wakati. Hauioni tena. Wengine wamekata tamaa hata kanisani hawaoni shida. Anaona shida kuja hawaoni msaada. Na kuna wengine wanaona hakuna sababu ya kuishi. Njoo mbele. Songa mbele mahali hapo. Na uliye kiri kwamba Tanzania yetu. Mimi naona neema ya Mungu iko Tanzania. Ninaona watu wanamiliki vitu vingi kwa njia ya imani. Wengine wanamiliki simepesi wa hasira. Mimi nimesema na Mungu. Ninaona Mwanza inamilikiwa kwa uwezo wa Mungu. Ninaona Dar es Salaam inamilikiwa kwa uwezo wa Mungu. Ninaona Zanzibar tunaimiliki kwa njia ya imani. Unafanya mambo. Ninaona damu wawe. Unatoa faraja. Jamba faraja mbayo unatoa faraja mba wanadamu waweza unaponya magonjwa mba wanadamu hawezi kupona unatoa faraja mbayo wanadamu waweza haufananishi na kitu kingine Bwana haufananishi unafanya mambo yale yaliyoshindikana yeye anayaweza. Unatoa faraja mbaya. Anatoa faraja. Ndio Bwana, ndio Bwana. Unaponya magonjwa mbaya. Anaponya magonjwa. Yesu. Unatoa baraka, baraka ambazo. Anaponya. Yes. Haufananishi. Uvimbe unaondoka. Uvimbe haufananishi Bwana. Uvimbe unaondoka. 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 Haya kwa jina la Yesu. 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 Haya uvimbe ulioshika tumbo hilo mahali popote mwingine amekuja kwa niaba ya ndugu yake. Nikiwa yuko kwenye hospitali fulani, tunaachilia moto mahali alipo. Huo uvimbe leo unaondoka. Uvimbe chomeka kwa jina Yesu. Kwa jina la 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 Yesu. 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 Anafanya mambo ya ajabu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Damu ya mwana kondoo inapita. Damu ya mwana kondoo inapita. Yule aliyekata tamaa inapita kwa ajili yake. Yule aliyekataliwa na ndugu inapita kwa ajili yake. Yule aliyeonewa mwenye madeni inapita kwa ajili yake. Amani inarejeshwa. Amani inarejeshwa kwa imani. Ibrahimu amekuwa baba wa mataifa mengi kwa imani. Henoko ndio maana akaonekana kwa imani, kwa imani, kwa imani. Mama yule
aliyetokwa na damu miaka mingi na damu miaka mingi na damu miaka mingi na damu miaka mingi alipokea alipokea uponyaji alipokea uponyaji naona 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 endelea kuomba endelea kuomba mpaka kule kwa Mungu inua tu sauti yako endelea kuomba kwa Mungu Baba ya Mungu, Baba ya Mungu, Baba ya Mungu, Baba ya Mungu, tembea kwa jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu. Watu wameinua mikono yao na watumishi wako hapa, wangali wakiomba juu ya watoto wao. Imani yako, angalia wale ambao wana uvimbe wa kansa, jina la Yesu, wamepita mapito magumu, jina la Yesu, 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 jina la Yesu. Moto, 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 fire, fire. Damu ya Yesu. Achia watu hapo. Achia kila mahali ambapo alishikiliwa. Nguvu za giza, roho za mateso. Toeka achia. Toeka achia kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, tunauliza damu ya Yesu Kristo, damu inenayo mema, hiyo damu ya iliyojaa uhai wa Mungu mwenyewe, damu ya Yesu iliyojaa uhai wa Mungu, ikapenye kwenye mifupa, kwenye nyama, kwenye misuli, kwenye chembe za damu. Tunatabiri waziwazi huo uvimbe ukayeyuke tangu sasa. Yeyuka kwa jina la Yesu. Yeyuka kwa jina la Yesu. Tunaachilia damu ya Yesu juu ya wagonjwa walioko hapa ambao wanaumwa, wanauma maumivu ya mifupa, uti wa mgongo, maumivu ya kiuno, maumivu ya kichwa, kila kansa, pressure, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya figo, magonjwa ya moyo, kila aina ya udhaifu ambao upo katikati ya miili ya na miili ya watoto wa Mungu. Haya, jitenge na nafsi hii, achia kabisa, toka, achia, toka maumivu, toka kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninaachilia damu ya Yesu iliyojaa uzima, damu ya thamani, hiyo ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Ninawafunika watoto wako paka kule nje na wale wanaotusikia kwa njia ya TV online, gusa maisha yao, pokea uzima, pokea uzima, pokea uponyaji, pokea uzima, pokea uponyaji, pokea uzima, pokea uponyaji, pokea uzima kwa damu ya Yesu Kristo. Moto wa Kristo unayokula kila aina ya magonjwa upite katika hayo matumbo, matumbo ya uzazi, matumbo ya chakula. Moto wa Kristo, moto wa Kristo, ule huo uvimbe, huo ule uvimbe, ule huo uvimbe, kila aina ya magonjwa yaliyowakatisha tamaa, nguvu ya Mungu ipo inashuka, na moto wa Mungu upo unashuka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, nguvu za giza zinazowatesa zikapate kukoma kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nasi tunautuma moto wa Yesu kila aina ya vibuyu na kila aina ya maneno mlionoiziwa yaliyowafunga yanayoleta mateso. Ewe uchawi, ewe vibuyu, enyi majini, enyi mapepo, sikieni sauti ya Bwana, sikieni sauti ya Bwana, sikieni sauti ya Bwana, sikieni sauti ya Bwana. Moto, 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 moto ule, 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 katika hiyo miguu, katika hiyo magoti, moto ule, moto Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana, wabariki watoto wako, na asante kwa ajili ya kila mtu, na asante kwa ajili ya wote waliohudhuria katika ibada hii, maana umewaponya, na wale wanaotusikia wakiwa mbali,
umeachilia rehema yako na baraka yako ya kimbingu juu yao. Uwafunike na nguvu yako ya kipekee. Utimilize muujiza wa uponyaji katika maisha yao. Hawa waliovunjika moyo, fungua malango yao. Njia zao zikawe wazi daima. Pale walipokuwa wamekata tamaa, achilia roho ya uzima na baraka, e Bwana. Tunavunja roho ya jangwa na ukame na ukaufu na mateso ya kila namna. Wabariki watoto wako ingia hapo na watoka hapo, sasa na hata milele. Wote tuseme amen. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Wachungaji naomba tubaki hapa. Nataka nikuambie, hawa wachungaji ni wabarikiwa na wapakwa mafuta, ni wapakaliwa wa Mungu aliye hai. Wachungaji hawa hawezi kunyosha mikono juu yako wewe uliyekata tamaa ukabaki kama ulivyokuwa. Hata kama ulikuwa una kisirani cha paka, umefunguliwa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pigie tena Bwana makofi mengi. Acha nikuambie, wana wa Israeli walipotoka Egypt, toka Misri, walipofika Kanaani, Mungu alimwambia Joshua awaambie makuhani wabebe sanduku la agano kwenye mto wa Jordan. Miguu yao ilipokanyaga na waliposimama katikati ya mto wa Jordan imara, taifa zima lilivuka pakavu. Na miguu ya wachungaji hawa imekanyaga hapa, mmevuka wote paka kule nje, paka kule wanakotusikia. Na waliovuka wapige kelele za shangwe na za furaha. Haleluya. Wabariki. Naomba muende mkaketi, naomba muende kwa amani. Wachungaji wako hapa wanasubiri wanafunzi wa darasa la saba. Waje kwa haraka tafadhali. Muda wetu unasonga. Wanafunzi wa darasa la saba, unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Ama wanafunzi wa darasa la saba wanaotegemea kufanya mitihani, au wazazi wao, au walezi na wale ambao wanawasimamia kwa niaba yao. Njoni hapa mbele kwa haraka. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unafanya mambo, unafanya unatoa faraja mbayo, unatoa faraja mbayo mwanadamu hawezi kufananishi. Haufananishi na kitu kingine. Haufananishi. Haufananishi Bwana. Fika, na kuna wengine wanashuka kule gorofani. Wanafunzi wengi wanakaa kule juu. Naomba muendelee kufika, bado wachungaji wasubiri. Na ni neema iliyoje kuombewa na wachungaji wengi namna hii. Lazima tupate maprofesa kwa upako huu. Lazima maprofesa wapatikane kwa upako huu wa wachungaji hawa. Hatujawahi kuinua mikono yetu ya kichungaji na mambo yakazaliwa tasa. Siku zote yamezaliwa mambo yanayozaa yenye uzazi na yenye baraka. Na ninyi mna bahati sana. Hata mimi na wakwangu wanafanya mtihani. Ngaya uko wapi? Ndio nilikuwa nakusubiri. Ah, umeshafika. Nilikuwa nasubiri hapa. Nikafikiri kama hajafika. Ina na mimi na mtoto wangu anafanya mtihani darasa la saba. Kwa hiyo wachungaji mnapoomba mniombee na mimi. Na Mwokozi anapozuru watu wengine asinipite Mwokozi. Haleluya. Wazazi tulioko kwenye viti, simameni pale mlipo, nyosha mikono yenu. Tunataka kuombea wanafunzi hawa na destiny zao na shule ambazo wanaenda kufanyia mitihani. Hakuna pepo wala uchawi utakao cross. Wengine wanakuja na vidole vya watu kuandikia pepa. Hapa tunafunika shule zote na vituo vyote vya mitihani kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sasa inueni mikono yenu tunapoomba. Baba yetu uliye mwema, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, wewe uliye Alfa na Omega, uliye mwanzo na mwisho, uliye sema tukiomba unatupa. Ahadi yako ni ya kweli, e Bwana.
Tunasogea tena mbele zako Mungu asubuhi ya leo. Tunasogeza vituo vyote Bwana wa mitiani vitakavyoanza mwezi huu Yehova. Mungu wa rehema, Bwana utembee kila mahali. Tazama tupo kinyume na nguvu za giza, roho za maadui wanaotembea kwa njia mbalimbali ili kuharibu kazi yako njema. Tunangoa na kuseta kabisa damu yake Yesu Kristo. Hayo maroho ya kuzimu yakanyamaze kimya Bwana. Tunakabidhi kwako Yehova ratiba yote Bwana mitiani. Mungu wetu kaonekane, utangulie wewe, ukaonekane Bwana kwa kiongozi Yehova, na kila jambo likafanyike sawa unavyotaka mwenyewe. Tunawainua kwako wanafunzi wote Mungu mtakatifu Bwana kwa mitiani. Roho wa neema awe juu yao. Bwana Yesu wabebe, upate kuwaponya kwa damu yako Yesu Kristo. Nami nakataa roho ya hofu ndani yao, iondoke na kuachia. Roho ya mashaka ndani yao, iondoke na kuachia. Bwana Yesu utembee na kila mmoja. Damu yako ipate Bwana kuwafunika. Wale wanaokuja kwa njia ya nguvu za giza wapate kushindwa kwa damu yako Yesu. Neema yako iwabebe kila mwanafunzi aliyefika hapa mbele yao, ambaye Bwana anatamani kufanya. Bwana Yesu kaonekane. Bwana Yesu kaonekane. Tenda muujiza e Bwana, wape neema ya pekee, wape neema e Bwana. Watakapokaa kwenye vile viti, tunaachia damu yako Yesu. Watakapoanza kuandika, damu yako Yesu ipate kuwafunika Bwana. Tunakataa roho ya udhaifu ndani yao, roho ya ugonjwa wa macho kutokuona sawa sawa. Tunakataa kwa damu yako Yesu, damu yako yafunike na ipate e Bwana kuwatangulia. Mtihani wa kwanza, mtihani wa pili, wa tatu, mpaka wa mwisho Bwana Mungu kaonekane. Damu yako bebe kila mmoja kwa nafasi yake. Bwana unawatambua kabisa kila mmoja Bwana atakapokaa, Bwana wa kiongozi wake. Nami nakataa ndani yao roho ya mashaka na wasiwasi, roho ya hofu iondoke na kuachia. Bwana ukae nao ili kuatia nguvu, ili kuatia moyo kwamba inawezekana, kwamba inawezekana. Hawa ni washindi, watashinda Bwana Yesu kwa viwango vya juu. Roho Mtakatifu tembea nao, wewe uliye mwalimu wa kweli, utawakumbusha yote waliojifunza kwa miaka yote saba. Bwana ukae nao, hata mmoja asipate kushindwa, hata mmoja asifeli. Bwana Mungu wetu kaonekane, weka neema ndani yao ya kujiandaa vizuri na kukaa vizuri, kukaa Bwana Yesu tena bila mashaka na bila woga. Bwana mkono wako uwe juu yao, wewe uliyepasua njia kwenye bahari ya Shamu. Bwana wafanya njia kwa ajili yao. Wale wanaoogopa wote uachie moyo kwamba Yesu haujawaacha, utatembea nao kwenye mitihani yote, utaonekana wanapoandika, utaonekana Bwana Yesu, hata mikono yao uitie nguvu hali ya kuona mashaka. Bwana ikaondoke, mikono yao ikaandike sawa, hata akili zao uziponye Yehova, hata macho yao uyaponye. Nami na kadhalika ya giza kwenye mitihani yao, macho yao yatiwe nguvu, yawe na afya njema, yaone sawa anaposoma maswali yote, aone sawa anapoandika, aandike sawa. Roho ya kuzimu inyamaze kimya, iachie fahamu zao, iachie fahamu zao. Roho ya kuzimu inayowinda yaachie, yaachie, yaachie. Roho za giza, roho za upofu ziachie, roho za magonjwa ziachie, hata mmoja asiugue wakati wa mtihani. Tunakataa misiba, tunakataa roho mbaya, tunakataa taarifa mbaya, zinyamaze kimya Bwana Yesu. Hali ya utulivu na hali njema itembee ndani ya nchi nzima Bwana, ili watu wako Yehova wafanye mtihani wakiwa na amani, wakiwa na furaha. Kila roho inayotumwa kuvuruga itoweke na kuachia, inayotumwa kuvuruga itoweke na kuachia. Iwe taarifa mbaya tunakataa, iwe ni magonjwa tunakataa, iwe ni misiba tunakataa, iwe ni fujo tunakataa. Tunakabidhi kwako Bwana Yesu mitihani yote, wewe usimame, uwe kiongozi. Una watu wote ambao Bwana Yesu watakuwa wasimamizi, wewe watangulie. Tunakataa maroho ya rushwa na upendeleo, maroho ya rushwa na tunakataa, yanyamaze kimya kwa damu yako Yesu, ila mkono wako wa neema ukatangulie kila chumba cha mtihani, kila eneo Bwana ukaonekane na ukafanye yote kwa utukufu wako Yehova. Na kila mmoja apokee neema hii ya kufanikiwa, apokee neema hii ya kufaulu, ili Mungu upate Bwana kutukuzwa katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Asante sana. Naomba washirika mketi, ninyi mlioko hapa mbaki, na wachungaji wainue mikono yao kutoa baraka juu yenu. Tabarikiwa na wachungaji wote, taongozwa na mchungaji Sita. Yesu Kristo asema, kama Baba alivyonituma mimi na mimi nawapelekeni ninyi.
pokeeni baraka zake Bwana. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Na Bwana akunulie uso wake na kukupa amani. Kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Naomba muende mkaketi. Mungu awabariki sana. Na asanteni sana pia wachungaji kwa kazi njema na ya baraka. Mchungaji, Mungu akubariki sana. Natumia fursa hii kumshukuru sana mchungaji Emmanuel Samuel Sita, mtumishi wa Bwana ambaye amehubiri katika ibada hii. Yeye ni mkuu wa jimbo kule Mwanza na ni mtumishi ambaye anajitoa na amefanyika baraka. Kwenye nyumba ya mapadri hawa kule wanakokaa, kwenye nyumba ya mapadri kule Tegeta, yeye anaitwa Kimaro wa Mwanza. Na amemuona Kimaro wa Mwanza. Oh, tungepiga makofi mengi ya shangwe kwa ajili ya Kimaro wa Mwanza. Haya makofi hayatoshi. Pigie tena vigelegele vya shangwe. Huyu mchungaji hata aliyekuita kuwa mkuu wa jimbo na umri mdogo hakukosea. Hakukosea. Una uwezo mkubwa sana. Na tunakuombea Mungu akufikishe mbali sana. Tungempigia tena Bwana makofi mengi. Mungu akubariki sana. Ha? My dear, my sweetie, naomba unipikie kiti moto, alafu nitapenda baadaye kidogo pilao na kuku na samaki za kuja. Hatutasahau hiyo. Kumbe kuna majibu mengine. Nenda kwa amani mchungaji. Vigelegele vingi tena kwa ajili ya mtumishi wa Bwana. Wakati usasa tutakuwa na kuwapokea ndugu zetu ambao wanatoka madhehebu mengine. Huduma hii inafanywa kwenu na mchungaji Fred Njama. Tutaimba wimbo nimepita ulimwengu. Ulimwengu ni mzuri, lakini natamani ulimwengu mwingine. Wakati huo wale wanaopokelewa wafike hapa mbele kwa haraka. Nimepita tena Mungu kwa neema yake ameweza kuita katika kanisa letu ndugu zetu tunaoona mahali hapa. Hii ni zawadi ya kipekee kwa ajili ya kanisa, lakini zawadi ya pekee kwa ajili ya usharika wetu wa Kitonyama. Fungu la 463 anasema nadhiri yangu ya mbele itaiweka daima. Nadhiri yangu ya mbele nitaiweka daima, hata ije siku ile ya kuona na salama. Ya kushwa na mbele.
Wapendwa katika Kristo, mbele yetu wamesimama ndugu zetu ambao wanataka kupokelewa katika kanisa letu la Kiinjili la Kilutheri. Kwa hiyo nawauliza mbele ya Mungu na mbele ya usharika huu, ili iwe ushahidi wenu na wote ambao wanawasikiliza, na nyinyi wenyewe baada ya kujihoji moyoni mwenu, je, mmeona umuhimu wa kutoka katika madhehebu yenu mlimo kuwepo na kuamini ya kuwa katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri neno la Mungu hufundishwa sawasawa na sakramenti hutolewa kwa usafi wake, kama vile Bwana wetu Yesu Kristo alivyoagiza, na ya kuwa hamtarudi tena mlikokuwa? Kama ni hivyo, mlijibu kusema ndivyo tutakavyofanya kwa msaada wa Mungu. Je, kama mwenendo wa Kristo ni hiyo kama mlivyofundishwa? Kama ni hivyo, mjibu mkisema ndivyo tutakavyofanya kwa msaada wa Mungu. Kwa kuwa mmekiri hivyo, na mimi mtumishi wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri, nina tangu sasa mmekuwa kiungo cha kanisa hili. Bwana Mungu mwenye nguvu wa milele, kwa Yesu Kristo amini. Yesu ndiye njia yako. Sasa naomba tugeuke tuwatazame washirika, wachungaji wote wa katika mission hii. Haya ndio mavuno ya mission hii ya Pastor Kea and Council. Mavuno, naomba tupate picha ya pamoja. Hii ni picha ya ushuhuda wa mavuno ya juma hili la Pastor Kea and Counseling, ushauri na utunzaji kichungaji. Maana Mungu amewaita tena kwa sauti ya wachungaji hawa wakarejea nyumba ya Bwana. Tungepiga makofi mengi ya shangwe. Asante. Mheshimiwa katibu anawapa form za kujoin kwenye usharika. Mungu akubariki sana Dr. Kisiombe. Asante sana. Hii form sasa wanaijaza ili sasa wawe registered kwenye kumbukumbu zetu za vitabu vyetu. Bwana uliyewaita watakatifu wako, fungu moja. Bwana uliyewaita watakatifu wako, wakati wanapata picha maalum ya kumbukumbu kubwa kwenye maisha yao, na wachungaji hawa waliofanya kazi hii ya kimisionari.